chiki mali buda, chiki mali. Na ati alikuwa bestie, bestie aje. Unaweza kuwa na bestie ameiva hivi, bestie mali safi hivi. Ai, aje. Mimi naonanga ndokuwe bestie wangu, labda ni kwenye na date. And because I'm a very, very, very faithful man, the only faithful man in Kenya. Yani, so unaona sita kuguza, so utakuwa bestie. Legit. Ama ndo tena ukuwe bestie wangu, labda tena ukuwe very ugly. Acheni ye wongo ati all ladies are beautiful. Wongo, hiyo ni wongo. Yeah, yani ukuwe ni attract ile design. Ama ukuwe unanukanga jasho, unanuka mdomo. Ama like I know something about you, yenye ni disgusting. Ama nikuwe na juu unakuanga na kisonono, ama ukimu. Yani naona, easy uma imali. Hii mali rada chafu. Ama maybe ushaikuwa manzi ya murio wangu, ama manzi ya bro. Unaona, sasa uyo, nyeo tuneza kuwa bestie, yo siyezi mguza. Lakini ati umeiva hivi, cheki yo figa, cheki nyash, cheki, cheki uso. Uyo ezi kuwa bestie, aezi, ah no way, no way, ah. Hapa Mulamwah aliangukia mali safi mbaya. Ni downgrade ama ni upgrade kutoka the last girl we all know. Sijui alikuwa ni tango, ni Sonia ama. Mi naona ni upgrade, siye tinasema Sonia si mrembo, ni mrembo sana. I'm just saying, hii ni upgrade, hii ni mali na nusu. Bible imesema, thy shall not die covet over thy neighbor's wife. But sa zingine mtu anekanga Bible chini, kwanza deal na hii mambo ya dunia, alafu utarudi wakote Bible. Hii mali. Can we share? Can we share? Sharing is caring. Kwani si tuna date kina nani huku? Magorilla. Congratulations Mulamwah. Congratulations.